Pesquisa que dá. É, pô. Ah, ok. Wanaume Katoliki, nguzo imara hekalu la Bwana. Wanaume Katoliki, twakuomba Mama Maria kwa mwanao. Ikitokea mbegu zi na wanasema hivi formula ambapo kuwekea hivi lazima huyu awe mwaminifu, anaambiwa pale hospitali, kwa sababu wanaume tunatofautiana maumbile. Ukiona ndio maana huyu mwanaume anaweza kaja, kwa sababu kinakatu kinaelea pale pale ndani, sikimeminywa hivi kikapitishwa mpaka ifika kilachiwa pa, kwa hiyo kinashika kinakaa hivi matamu. Sasa kwa sababu kinakaa kinaelea, wanaume tunatofautiana maumbile. Wengine anaweza kaja kakigonga kikaenda upande. Matokeo yake zinawezekana mbegu zikapenya zisiguswe na hizi. Halafu zikaenda zikatungisha mimba. Sasa zikitunga mimba, ndio hii hadithi alikuwa anasema Melania, tunaambiwa na baadhi ya madaktari kwamba wamezaliwa watoto wengine. Unatoka mtoto amekishikilia paka kilisha muunguza. Yaani pote ile ambayo lakini hafi mtu hapa. Hizi huduma hasa hizi za kisasa zina pesa. Kwa hiyo wanaenda mikoani wanawadanganya vijana wetu miaka kuanzia chini ya 35, lile rika ambalo ndio ujana au ndio umri wa kutaka kuoa. Wanawadanganya, utakuta wengine wanapewa 20,000 tu, wanawakata mirija.
Kwa hiyo wanapokata mirija hawawaambii kwamba madhara ya baadaye ni nini. Wao wanaambiwa tu ni mambo ya kuzuia uzazi, yani imeenda mpaka kwa wanaume. Lakini hawaambii madhara ya baadaye kwa sababu ile ni kama kumhasi ng'ombe anavyohasiwa ng'ombe. Ndivyo unavyofanywa wewe. Na hii wewe utakapooa ukitaka kupata mtoto unaweza kaona mkeo hazai kumbe mwenye shida ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tutapoenda mikoani tukisikia issue kama hizi tuwasaidie. Tumeenda baadhi ya mikoa tumezikuta kesi kama hizo. Na hili wanakuambia ndio njia ya tano ambayo ni permanent ya kukata mirija. Kwa hiyo wanawake wanawafanyia tubectomy, wanakata zile tubes kacha kacha. Ni kama ukikata breda ukilinani huwezi kulizuia wala huwezi kuliunga tena. Kwa hiyo mirija kwa wanaume wanafanya vasectomy. Kuna vas deferens, kamrija kale kanapotoka kwenye kokwa kuja kwenye uume kanaki kupitisha zile mbegu. Kwa hiyo hapo kwa sababu hii ni ya nje anakuambia ni operation ndogo. Kwa hiyo unaingia theater dakika 10 ngapi umeshamaliza, maana ni kuna nini tu hivi na hiyo nakata kacha. Kacha basi. Unapewa na soda na kikombe cha chai. Unapewa basi tulia kidogo, nenda. Unapewa na shilingi 20. Kwa hiyo wakishafanya hivyo, wewe umekuwa kama ng'ombe maksai. Yaani kilo kinikamua ni povu tu mwanangu. Mheshimiwa, unaitwa nani baba? Naitwa Andrew Simon Kachima, natoka Jumuiya Mtakatifu Filipo. Mheshimiwa baba na mama Maziku, mlituandalia au mlitutolea semina hii kwa siku ya leo. Mimi na mambo mawili katika tathmini. La kwanza kumshukuru baba paroko, kamati tendaji na uwaka, kama mwana uwaka kwa maana mwanamume mkatoliki. Nilivyosali misa asubuhi ya leo, kumbe hata wiki ya jana hii ilitangazwa ikawa nimepoteza kumbukumbu. Lakini nilivyoambiwa na mheshimiwa yule bwana, kuna semina huku, kuna semina namna, nikavutika kuona kwamba hapana, Jumapili leo nitakuwa nimeitumia vizuri sana. Napenda kuvutiwa tu na mambo makubwa matatu. La kwanza, nyumba aminifu. Nyumba aminifu imezaa vitu vingi sana katika pana. Kwamba hata babu ukirudi na koloma ndani ya nyumba, unajiuliza kwa mujibu wa maelekezo yako unafanana na Yesu. Ninaamini hata wana wenzangu watakubaliana kwamba hili somo tulikuwa tulijui. Mimi ni kichwa. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ndio nani? Sasa kingine ukiona umepiga na zako 5-6, basi yanayofanyika pale ni ajabu sana kwa kina mama. Ndio nyumba nyingi za Katoliki zilivyo. Sasa katika somo hili la leo limetuwezesha kujua hata mipaka ya mimi ndio kichwa. Kumbe hata mipaka ipo. Mimi ni kichwa, hata mfano wa kichwa uwepo. Mimi ni kichwa uwe mfano wa kusema bana, bwana yule pale kwenye nyumba yake kweli ni kichwa cha nyumba. Hilo limenikera sana kichwani. La pili ni kwamba kumbe inatakiwa kama mwanamume mkatoliki uwe mwenye listi nzuri, uhakikishe kwamba unaokaa nao ndani ya nyumba yako kuanzia mama na watoto, wewe ndio kanisa kadogo pale nyumbani. Hilo nimelielewa vizuri vya kutosha sana. Kwa kweli umetupa somo leo zuri na kubwa. Nimepanuka sana katika haya mambo. Sijamwona mama anashika Biblia, namtoka tu kichwani ukiambia soma kule, yanakuja vile vile. Jamani, mimi nawapongezeni sana. Mungu awabariki ninyi na watoto wenu. Na hata wale wako Mungu aliwapenda zaidi, naamini wako katika neema ya Bwana. La mwisho, uongozi wangu wa uwaka, ungependeza semina hizi tukapata angalau mara tatu kwa mwaka hivi. Basi hata wakiongeza ada, jamani, tutakuwa na semina, basi wana uwaka tuichangie. Basi mwenyekiti nifuate haraka sana. Bwana Kachiba, tulisema tutachangia uwaka. Basi tuko tayari. Kwa kitu ambacho nimerishwa leo, nilikuwa tu napuuza uwaka, jumuiya ya uwaka. Kumbe uwaka mnafanya mambo mazuri. Hongereni sana bwana kama. Nimefurahishwa mno. Tena leo Jumapili ya leo nimesali hasa kuliko Jumapili nyingine zote. Na mengi ya kuzungumza na tosha. Asante Maziku, mama Maziku. Leo nimesali sana.
katika jumapili zote ambayo nimekusali leo nimesali sana. Asante sana. Asante. Lakini ombi hili mwenye kiti ufanyie kazi. Haya, karibu kaka. Ngali kutatu kwa mwaka itatusaidia sana. Tumsifie Yesu Kristo.